Wote nadhani tunamfahamu Mira kama msanii wa muziki wa Bongo Flava, kitambo sana kwenye game muziki, na amekuwa kimya sana kwa muda mrefu, na pengine tulianza kushuhudia kazi zake muda sana. Kuna kazi nyingi ambazo amekwisha kuzitoa, na kwa amekaa kimya kwa muda mrefu zaidi toka ameachana na uongozi wa Endless FM, kampuni ambayo alikuwa anamiliki, of course Wema Sepetu, ndani yake kulikuwa na Petty Man wa kuacha, lakini Petty Man naye pia aliacha kazi pale, lakini mwisho wa siku Mira akakaa kimya kwa muda mrefu zaidi. Sasa tunaenda kumchambua Mira, kazi zake ambazo amekwisha kuzitoa, lakini pia ukimya wake, kitu gani kinafuata kuhusiana na Mira. Maana tumeona pia picha za hivi karibuni yeye na Alikiba na story nyingi sana kuhusiana na Mira. So cha msingi ni wewe tu kukaa nami mwanzo mpaka mwisho, na ukumbuke kusubscribe, kulike pamoja na comment kupitia YouTube channel yetu ya J Media, lakini pia kumbuka kulike, kucomment pita kwenye mpango mzima. Sasa Mira ameshawahi kutoa kazi nyingi sana. Moja kati ya kazi kubwa ambayo amewahi kuitoa inaitwa One and Only. Ni moja kati ya kazi ambayo kama wengi mnafuatilia game ya muziki nadhani wengi mtakuwa mnaikumbuka hii kazi. Ni miongoni mwa kazi nzuri sana. Lakini pia ukiachana na hivyo, Mira alikuwa anapiga sana views kupitia YouTube. Yaani anakuwa anapiga sana views. Alikuwa na kanyota fulani hivi kana anakubalika sana mtaani. Lakini mwisho siku pia, before that tulikuwa tunamfahamu Mira alikuwa anashirikiana na the late Albert Kenneth Mangwea. Of course rest in peace. Kazi kadhaa ameshafanya naye, na ni vijana ambao walikuwa na roho sana na Albert Kenneth Mangwea pamoja na Jordan. Sasa cha msingi ni kwamba Mira ameacha kazi nyingi. Ukiachana na You One and Only, kuna ngome inaitwa Buguruni, kuna nyingine alifanya na chini na Real Uje, okay, Kolokolo na nyingine nyingi sana ambazo aliziachia, nilikuwa zi bangers nzuri sana. Lakini pia kuna kazi ya mwisho kabisa ambayo aliachia kwenye mainstream ya muziki wake Bongo Flava, inaitwa Hapo Ulipo. Ndani yake kulikuwa na video vixen ambaye alishiriki kwenye hiyo video, ni Tunda ambaye tunamuona hivi sasa. Sasa kama ukirudi nyuma ukitazama hiyo video, utaona jinsi gani Tunda alikuwepo vile na Tunda sasa hivi, kwa kuna tofauti mkubwa sana. So ni kitambo sana. Lakini pia ngoma hiyo hapo lipo kupitia YouTube channel yake ya Mira ina views almost milioni moja, yani above milioni moja. So utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kijana alikuwa ana upepo na game muziki ya Bongo Flava. Mara ya mwisho wakati nazungumzia hizi swala la Mira, kuna kazi ya mwisho ambayo ilitakiwa itoke. Alipiga interview na XXL juzi kati hapa, kipindi cha nyuma hapa mwanzoni mwa mwaka hivi, alipiga interview na XXL pale, akasema kuna kazi zitakuja, na kazi ambayo alikwisha kurekodi na ni kazi ambayo alirekodi na Ommy Dimpoz, na ipo nadhani itakuja kutoka baadaye, lakini sijajua nini ambacho kimekwamisha. Tunakumbuka alikuwa anasimamiwa na Petty Man wa kuacha. Sasa hivi sijui kuna tatizo, maybe limetokea ndo maana hiyo kazi imeshindwa kutoka ama ni nini, lakini cha msingi ni kwamba ni kijana ambaye watu wanamhitaji sana, kijana ambaye watu wengi wanatamani arudi kwenye game. Sijui kitu gani kimemkwamisha. Mara mwisho tumeona picha zake akiwa na Alikiba kipande cha Tabata kwenye mjengo wa Alikiba kwenye siku kuu ya Eid. Nikasema yeah, that's good thing. Labda kama anakaribia kukaa na Alikiba, maybe Alikiba anatamani kumrudisha kwenye game, sababu Alikiba anamfahamu, anafahamu uwezo wa Mira. Kwa hiyo kama atajaribu kumrudisha kwenye game itakuwa ni jambo zuri sana. Tunafahamu Alikiba amesaidia vijana wengi sana, sio tu Mira, labda sio vijana gani, lakini kasaidia vijana wengi sana mpaka wamesimama kwenye game, kina Top C, kina Talkstar, kina Medi, wengi sana yani kashiriki kwenye ngoma zao, na mara mwisho siku wamekuwa umetoka kwenye game muziki wa Bongo Flava. Kila ngoma ambayo Alikiba alishiriki basi imemfanikisha huyo msanii kuweza kusikika vizuri kwenye game. Tunakumbuka Ommy Dimpoz pia kupitia Nainai, Alikiba alivyoshiriki kwenye kazi yake mara ya kwanza kabisa ilimtoa ile kazi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Alikiba alivyokuwa anainua vipaji vya watu kibao sana kitambo. So hata kwa Mira nadhani itakuwa ni hivyo, na tutegemea hivyo kuona kwamba Mira atulie maybe kwa pale kwa Alikiba, kukaa naye, kufanya naye kazi, imrudishe pia kwenye mainstream, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu pia Alikiba ana fan base kubwa. Lakini pia ukiacha hivyo, Petty Man wa kuacha nadhani sasa hivi afanye tena kazi na Mira, kwa sababu watu wanani nao, yani hatuoni wako pamoja. Mara mwisho mimi nilipita kwenye page ya Instagram ya Mira nikaona ameandika rooftop ikuwepo na John Tojo na wengine wengi, lakini mwisho siku kuna mvurugano umetokea hapa kati, wasanii wameondoka na vitu kama hivyo. So mwisho siku tukaona Mira tu yupo kwa Alikiba, kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo vimetokea hapa kati vimemvuruga pia hata Mira mwenyewe. So mipango kama haijakwenda vizuri zaidi, lakini nadhani hivi soon tutaona kazi zake, na itakuwa ni bonge moja ya kazi.
ile Naomi Dimples inaweza ikatoka pia ikawa ni miongoni mwa hit song kubwa sana, kwa sababu kijana ana upepo. Niamini mimi ninachokwambia kwamba kijana ana upepo kwa sababu ana talent kubwa, ameshatoa kazi zimefanya vizuri zina hit mpaka leo ukisikiliza na hit song, yani ni hit song kweli kweli. Na unakumbuka ile kazi ambayo amefanya yeye na Jode pamoja na The Late Albert Mangwea inaitwa Money, nadhani watu wengi mnakumbuka hiyo kazi, ni bonge moja ya kazi mpaka leo kiipige basi ni kama gazi ambayo imetoka jana. So mimi nategemea makubwa sana kutoka Mira, hata wewe pia nadhani unategemea makubwa. Niache comment yako, umemiss kiasi gani Mira? Niache comment yako pia, unatamani kazi na Naomi Dimples maybe itoke, unatamani kazi yake itoke lini, au unatamani asainiwe Kings Music, unatamani atoe kazi na Alikiba? Niache comment yako, zote hizo nitazisoma kupitia post ambayo inafuata kupitia J Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.